Supporters wake Raila Amolo Odinga hapa jijini Nairobi Jakaranda wamemuomba kinara wao ambaye ni Raila Amolo Odinga asifanye tena maandamano ili watu ambao walimchagua Rais William Samoei Ruto kwanza waendelee kuumia ndio jute kwa sababu ya hatua ambayo waliweza kuichukua kumchagua Rais William Samoei Ruto wakamwacha Raila Amolo Odinga. Kama vile unaona hapo kwa screen wakiongozwa na Nuru Okanga pamoja na viongozi wengine wa bunge la mwananchi wamezungumza na kusema kwamba sasa hawatafanya tena maandamano mpaka watu ambao walimchagua ama kwa sababu watu ambao wanataka maandamano sasa hivi wengi ni wale ambao walimchagua Rais William Samoei Ruto na ifo wanataka waache kwanza kufanya maandamano ili waweze kufinyika kabisa hiyo wajutie maamuzi yao ambao waliweza kufanya. Unafahamu kwamba juzi Junet Mohamed aliambia parliament kwamba wao wanatetea waslas ambao ni wa Kenya kwanza kwa sababu watu